Naitwa Young Dee, Young Dar es Salaam, kama wengi wanavyonifahamu. Nafanya muziki ya Bongo Flava, rap ya Kiswahili I mean. Kwa hadi hapa nilipofikia ni kutokana na mimi mwenyewe kujiamini na kuamini kwamba ipo siku nitafika hapa nilipo. Inapotokea kama event nyumbani au sikukuu, mzazi wangu mimi anakuwa anajisikia proud kwamba ndio huyu hapa kijana wangu anaimba, kwamba unamsikia afya anajifanya kama anijui, ajui hata nyimbo zangu. Wao ndio wanamhadithia sasa kwamba nyimbo yake fulani naipenda. Mimi ni mchungaji, huwa hawamwambii, anaambia tu ni mtoto wangu na chodeve kazi yangu haitaji. Too bad. Aina ya mwanamke anayempenda mimi kiukweli. She has to be ghetto. Fabulous. Sipendi kuweka vitu vingi sana kwa sababu na tattoo tayari. Kwa hiyo tattoo zangu mimi zinaonaga kama ni nguo tayari nimeshavaa. Keep believing and keep trying. I am a reasoner.